Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika jina la Yesu. Na kuomba kabla tujaendelea, subscribe kama wewe ni mgeni kwa hii channel, subscribe, share, comment ili kila mtu apate kujua hii mambo, hii ujumbe yenye naenda kuwapea siku ya leo. Kwa hivyo siku ya leo naenda kuzungumza kuhusu watoto wadogo na wamama wajawazito. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ole wao wamama wajawazito na wamama wa watoto wadogo kwa sababu ya ile siku ya kurudi kwa Mungu. Kwa nini? Wamama tuko na majukumu, uko na jukumu la kulinda mtoto wako katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Wamama wajawazito, nataka usikilize hii kwa makini. Mimba nyingi uporomoka zikiwa chini ya miezi 4. Kwa nini? Wachawi utumia watoto wadogo, utumia mimba changa kupata macho, macho ya mbali, ya kuona mbali. Kwa nini? Kwa sababu wale ni viumbe ambao hawana hatia. Unaweza kuta mama ameshika mimba vizuri, kidogo kidogo labda ameteresa, ameanguka, mimba imeporomoka. Kidogo kidogo ajui ni nini ilifanyika, mimba ikatoka ikiwa na mwezi moja, ikiwa na miezi 2 hapo. Alafu tena mimba utoka zikiwa ikipita miezi 4, mwezi wa 8 andi kujifungua, mimba mingi sana upotelea hapo. Umewahi jiuliza ni kwa nini? Kwa watu ambao wameishi kwa zile nyanja zinajulikana na mambo ya kishirikina na devil worshipa, wanaweza wakashuhudia mimba zinatokanga kama ziko changa, ama mtoto akishazaliwa unakuta mtoto analialia bure usiku. Usinyamazie hiyo kitu, usinyamaze ati unalala umeshika mtoto usiku, umezunguka naye mtoto ate analia au je analilia nini. Watoto uona kwa macho ya rohoni, watoto uona chenye wewe hauoni. Watoto wanaona ni nini wanalilia. Anaona andui akikuja kumnyang'anya haki zake, kipaji chake. Yaani ile ujumbe Mungu alimtuma nayo kutoka mbinguni. Anaona kuna vita, kuna vita. Ndio maana mara nyingi watoto ulala kulia usiku. Watoto waliangi buri. Kama uombei mtoto wako, kama uombei mimba yako. Na wachawi wako kila mahali na wanatafuta ayo macho ya watoto wadogo na hao wako kwa tumbo. Wakatumie. Omba, amka uombe mama. Mama hana wakati wa kulala. Mama hana wakati wa kupumzika. Amka uombe mimba yako, amka uombe mtoto wako. Usishinde kupea mtoto dawa kama mtoto si mgonjwa, analia buri. Na anaona, ukimwangalia unaona anapigana na vitu, anapigana na vitu. Mtoto analala kulia usiku. Mara unasikia paka zinalia huko zikiitana miau miau, miau miau zinarudishiana. Hao ni wachawi ndanda yangu. Hao ni wachawi. Wanakuja kunyang'anya mtoto wako. Omba, usikubali kuingiliwa na shetani. Watoto ni wazuri, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.